1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Mziki naimba, watu wako chini, it's like, I know how to go kwa matanga, but today is the last day, last dance. Do you know the meaning of last dance, jamani? Siku kaa kuja kuangalia na kwa sura, umenuna, you're not happy, bro. Furahia. Mpigieni makofi, tafadhali, mpigieni makofi. Thank you so much. Ndio tunaanza. Lakini mpigieni makofi tena. Thank you so much, ndio tunaanza. So, ladies and gentlemen, Treasure anafanya kazi yake. So, Aisha. Yes. Tulisema ndio tunaanza. Ndio tunaanza. Na ndio kwanza nataka kidogo tu sio wenyewe tujitoe kwa kiti, tujirushe tu kidogo tu. Na nataka tukiamka tuanze kufurahia na tucheze tu kwa mabega. Kwa mabega. DJ Lenny. Hebu tuonyeshe mabega. Ndio hiyo, acha nione DJ Lenny. Yes! Kidogo tunataka tucheze kwa Linda. Simama tucheze kwa maringo tena polepole tukishukuru Mungu. Yaani kidogo tu kwa maringo. Simameni tafadhali. Kama Mungu amekupa miguu, simama. Kama amekubariki na miguu, simama. Kama haja kubariki na miguu, tunaelewa. Yes, maringo tena. Twende. Yes. Yes. Mabega tu. Mabega tu. Mabega tu. Mabega tu. Anasemanga hunyo kwa hunyo, anasemanga hunyo kwa hunyo, ati hunyo kwa hunyo na kanyanga tu. Ah, wajui leni ama wajui. Ah, twende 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 twende. Wacha nioneshwe. Ngoja kwanza. Ngoja. Hey. Kabla tuendelee, nimesema na regelea tena kusema. Naomba roho mbili hapa mbele. Naomba tu just two rows. You can come to this side. Pia utakuwa umekaa mbele. Naomba two rows hapa mbele za the family. Naomba tu kwa hisani zako. Najua wewe ni familia wa Winnie, lakini kuna mama nakuja na another close relatives. Kwa naomba waje wakae hapa mbele. Kwa hivyo naomba two rows hapa. Ndio leni ya maendeleo. Hizi za hapa mbele. Hizi za hapa. Za familia. Ni za familia. Okay. Naomba tu. Tumeomba. Mbili.
Just two. Hii side pia kuna viti kama hizo na bado uko mbele utakuwa unaona everything the way that unaona. Number two, rows zikuwe clear. Asanteni. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. So Aisha. Yes. Ati wanasema mimi na Lenny MC Gen Z. Ah, uongo. Hata mimi nimekataa. Sasa, wacha niwaambie kitu. Hizi t-shirt tunaona zimevaliwa mimi na Lenny mtulilipa ile wakati ya kwanza. Wakaleta t-shirt XX2. Sikakataa. Tukasema ni sawa. Nikataa wapi? Wewe. Alafu tena ya pili tukalipa tukasema ongezeni X mo. Ikuwe X. Alafu wakasema si tuongeze L mwisho. Tukasema sawa. Zikakuja. Ziko. Zikakataa. Sasa hii ya leo tukasema tuwekeni X ina. Wakasema wana, lakini wameorder Tesla. Wametengeneza design yetu na Lenium. Ziliingia jana kutoka India. X ina lakini zimetengenezwa design. Tumekuja pale nyuma. Mimi na Lenium. Gen Z. Zimekataa. Inakatalia wapi? Yani, lakini Lenny makaniambia ako na moja ndio ile. Ndio ile amevaa mpige makofi. Mpige makofi. Na sisi tukasema tuzifanye hivyo. So, sasa sista. Iti. Naomba kitu moja. Unifundishe. Kufundisha nini? Hiyo wimbo kudance. Na sisi peke yangu. Sikia tena wewe nimeona wengi hapa tunahangaika. Tuko wengi tunahangaika. Sawa? Lenny. Mama, she's always been my heart. We love you. And forever. Yeah, I'm with us. Yeah, I'm with us. Gospel moja hapa ilitokea Mombasa. Ilikuwa sema nini kiatu, kitu kiatu. Ilikuwa sema nini? Lenium, twende. Al Santa. Nimepotea. Toka jadi. Kidogo ndio tuingie. Haya. Yeah.
Yes, yes. Ebu kwanza jipigeni makofi kwa sasa sikujua mtasimama dakika tatu za kuhesabu ama tano. Yani Mungu ametuwezeshea. Kuna maji kwa hapa tunauza 100. Na hata hiyo 100 utatoa kwa maji bado inaenda kwa kiti ya kusafirisha wini. So ladies and gentlemen, mnaweza keti. Mnaweza keti. Linda alikuwa shaishi. Asanteni kwa kusimama. Yes. Yes. Asanteni kwa kusimama. Yes. Yes. Sasa panda. Hapana panda. Let me appreciate Cooper Kenya Vile Viproper because as it is they are the official sponsors of the funeral na hii vigil. So watapeana kofi yenye itamsindikiza Winnie. They are going to airlift Winnie's body from Mombasa to Kisumu. Nice. To the village kule nyumbani, Winnie anabebwa na Haas ambayo ni Mercedes Benz from the airport. Nice. Mortuary preservations and everything yenye pahali Winnie amelala sahi is courtesy